ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Alikuja hapa akatupa marisasi ndio tutoroke apate kutoa shamba lake. Na hiyo shamba sio ya kari 21 pekee. Kulikuwa kuna shamba zingine 4. Alisema kuna hekari aliuziwa. Hii hekari ni ya mtoto anaitwa Kadipo Olekoina na ni kijana wa miaka 7. Hiyo ni jawabu.